Na hii video ambayo imetufikia sasa hivi hapa ambayo kimuonesha Aratoni na mzee mzima Wizgang wakiwa wana kama vile wanavutana hivi. Hii ni jana ambapo washikaji walikuwa wametoka studio na walikuwa wametoka kurekodi wimbo. So kuna ubishani na upishani wa kauli uliotokea baina yao wote wawili na ikapelekea kuanza kuvutana na mvutano. Mpaka sasa haijabainika chanzo cha ndani zaidi sana ni nini. Mimi ninachokifanya sasa hivi na kuachia tu uweze kusikia kauli alizokuwa kizitoa Aratoni. Alafu jaji hapo kwenye komenti yako. Hey, mambo yaweze kwenda bam bam. Hii ni kwa leo, tukutanane tena mwakani. Mimi niite Mr. 911. Bro,